densha shiamuige oru kuriamuge tethiri kariya mushemaniyo wa mwana wa nyerehe ya isherehe ya kumethe ya mwobuge wange shunio na ukumurungi abuge ya mwuri ya mutoguri ya wakot kumenyati ni wa utogure tiari ushio shia ugumania miario ya atumia ya gopo wa kiuga kuria toguri ya mafati kukuru wa maiketi yogono amenda Mareha mwea togori ya ni maigwitha nili ya kudhia nabere na kunyita thirikari ya Jubilee Baru Odomwe na ushagira hanene bara ine ya wana ugumania furu ini wa Kenya Hadu ini hai Nuru TV Ohwa togori ya aya atumia ni matata ile mutogori ya wafururi Uhuru Kenyatta Iguru ya gokuruhanio na ugumania goko makiuga kia magia kod Nigikone toge kihudhira magavana Hario hudhiri wa besha ashiamo ige oru Kuria maugete thirikari ya Jubilee niyo ete makinya makung'ethanira na aria othe magukuruhanio na ugumania. Really, the president has done his part. Na hata amesema mwenyewe, EACC, DPP, kotini, wafanye kazi yao. Hawa wafanye kazi yao, kama watu mtu amepatikana na hatia, kama ni wa Jubilee, kama ni wa CORD, kama ni wa national government, kama ni wa county government, wote wenye wamepatikana na hatia, washikwe. Mareha mwea togori ya ayani maigwithanirie ya kuthii nabere na kunyita thirikari ya Jubilee baru odomwe na gushagira hanene bara ine ya kurwa na ugumania bururi-ini wa Kenya. Hadu ini ha Inooro TV, jitagwo Winrose Wangui.